Nadai kwamba hii shamba yao, naona kuna mibibo, kuna miembe, ni kweli, flame ya kueleweka. Nitashauriana na viongozi, tuangalie njia gani haki yao waipate. So tunaomba, nikimalizia, utuombe Mungu, maana Mungu alokamilika. Sio tu kasoro. Lakini hizi kasoro zetu tukiungana tutafanya mambo mengi. Lakini mtuombe Mungu atupe taufik. Haya malengo yetu mazuri yatimie ili watu wetu waishi katika raha na starehe ndani ya Lamu County.